Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jambo Tanzania Media? Hope utakuwa unastuka mazingira gani ya, inabidi tutembee kidogo nini tukuoneshe mazingira na vitu kama hivyo. By the way, tuko sea breeze, tumechill, alafu tukasema tupige story na wadau ambao tunakutana nao, lakini leo niko na mwanangu mwamba kabisa ambaye anafanya vizuri katika music, yani ka industry ya Bongo Flavor. Mimi naitwa Jay Walada Mikanda Mizara Hive MC Super Brand nyuma kamera Indostan. Na hii hapa ni Jambo Tanzania Media. Like, subscribe, alafu nikwambie. Homeboy, watoto wa nyumbani? Wa nyumbani? Aya boy. Oi, oi, oi. Kwaje mzee? Fresh mwanangu. Kama kaa? Kama dama. Hivi hiyo intro ya Haya Boy, wisi kama inakufunga same mode? Ainifungi kwa sababu ni brand afu inawakilisha maskani. Yani ni kijana wa Kihaya, anawakilisha wa Haya wajanja. Sunajua? Yes. Kwa hiyo, ningeweza kujiita vyovyote japo majina nayo mengi. Kama anavyotambulika kwa jina la Hamza D-I-Z-Z-O, Dizomas Grandson, a man come from BKBK Shaytown City. Kwa hiyo naliprezent mitaa toka Kashaya, au vipi mwanangu? Tumekutana mjini huku, michongo gani mzee? Nilikuja kikazi, lakini safari moja huanzisha nyingine, au sio? Unapopata opportunity afu kukutana na wana, upashi kuacha nafasi zikapotea. Naona kuna project saizi tunafanya. Project ziko nyingi, tulianza kuona Mama la Mama, tukaona Kisura, kitu kama hicho, tukaona ngoma kibao sana. Saizi bado unaendelea kuzitoa. Hivi project zako kwa in general, kama unazizungumzia, unaweza kuzungumzia vipi kwa mtu ambaye leo akakuona kwenye Jambo Tanzania Media? Okay. Kwa project zangu ambazo nimeshaachia, japo sijaweza kuvuka zaidi kwa sababu mimi natokea pande za BK, kama unavyojua BK Town tuko nje kidogo. Unajua watu wengi, wasanii wengi wamekimbilia da, hata wa Mwanza na wenyewe wamekimbilia huko kwa sababu ndo kuna kila kitu. Hata wa Arusha pia. Na wenyewe na wa Arusha bado pia na wenyewe wanakimbilia da, umeona? Kwa hiyo mimi kwa kuwa bado kazi zinanibana na niko Bukoba, mara nyingi una muziki kama unaujua au upashi kuwa na haraka. Siku zote ukiwa na haraka unaweza kuharibu mambo. Kwa hiyo nisubiri right time. Kama ni kumove kwa hiyo naweza kufanya officially, naweza nikamove in future kwa sababu bado kuna vitu vikubwa bado vinanibana kwa sababu mimi ni mwajiriwa, bado na familia afu na viprojekti vyangu ambavyo navifanya pia. Kwa hiyo muziki naupenda na nimeutengea time yake. Kwa hiyo nikipata nafasi kama hivi nimekuja kwa ajili ya kazi afu nikapata opportunity, naweza nikagonga kio au nikafanya hata ngoma ikiwezekana, lakini this time nilikuwa na only few days kwa sikuweza kupata nafasi ya kwenda studio kufanya footage na kufanya na movie na au video na watu ambao tayari wameshasogea. Maana huku wasanii kibao wana kibao, ilikuwa ndio nafasi nzuri naenda kwenye studio zinazokuwa recognized ambao zina wasanii wanaotambulika kuweza kujibrand zaidi, au sio? Ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa kwamba niweze kufanya kushirikiana na msanii ambaye tayari asha move na shatoka, itasaidia labda kunitambulisha zaidi kwa sababu tunajulikana ukanda wa nyumbani, ukanda wa magharibi bado kidogo. Bana, tuzungumzie nyumbani kidogo kwa sababu hata mimi mwenyewe ndo nyumbani kule kule. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao ni wa muda kidogo. Yaani kwa kule nikisema tukufananishe na Dar es Salaam, tutamkuta Mr. Blue pale kati, tutawakuta kina nani hao wote kizazi kile. Umeanza muziki kipindi kile, ukauacha, ukaingia kwenye mambo mengine, saizi umerudi tena. Ilikuwa ni nini ukauacha na kwa nini muziki haupi nafasi kama kazi? Yaani kama ndo kazi yako sasa. Okay. Si kwamba siupi nafasi kama kazi, lakini kwa mtoto wa kiume kazi yoyote ambayo inaingiza kipato unaruhusiwa kuifanya. Lengo lote sote tuna lengo moja la kufikia kwenye destination ambayo ni mtu malengo yako uliyoyaweka. Kuna watu wanafanya muziki kama kazi, kuna watu wanafanya muziki kama burudani, kitu wanachokipenda. Mimi naitambua kama kazi, lakini ili iwe kazi inahitaji nguvu kubwa kuiwekeza ili iweze kukulipa. Ndio maana unaona watu mpaka wawe na management ili waweze kutoboa. Kuna wasanii wanaimba mpaka ukikutana naye unasema hivi, wewe uko wapi siku zote? Lakini hakuna exposure, hakuna watu ambao wako nyuma yake wa kuweza kumboost kufika pale. Kwa hiyo mimi niliona nipite njia tofauti kidogo na wenzangu. Naweza nika make money kupitia sehemu nyingine afu ile money nikaingiza kwenye muziki kwa kutarajia matarajio ya mbele ili uweze kunilipa. Umeshanipata. Lakini kwa kuachia hizi kazi maybe anaweza kupatikana mtu akanielewa au akajua bwana huyu nikiweka hela yangu haipotei. Umeshanipata. Then tunaweza tukasonga zaidi na zaidi. Hivi muziki unategemea hela sana? Yani mpaka uwe na hela sana ndo unaweza ukatoboa ama uwezo tu unaweza kukusaidia ufike mahali?
kwa sasa hivi Uwezo si chochote. Maana kuna wasanii wazuri hawatambuliki na wasikiki, lakini wale wabovu ndio wanaopewa nafasi na wanapanda zaidi. Hiyo ni kwa nini? Kwa sababu tayari kuna kitu kimewekwa kama chambo. Ni sawa unaenda ziwani kuvua samaki, lazima uweke vyambo, uweke kitu ili uweze kuvuta. Kwa hiyo muziki wa sasa hivi umechange kidogo, unahitaji investment kubwa. Yes, ina maana zamani kwa tunafanya video za gharama kidogo. Yaani siku hizi mtu anafanya video hadi ya milioni 50, 30, lakini ukiuliza alipoanzia lazima naye alianza na video za kawaida. Kwa hiyo sasa hivi muziki umekuwa mgumu kwa sababu unahitaji investment kubwa na output inayotoka mle ni ndogo kulingana na mtu alichoweka. Ndio maana huwa hatutarajii mafanikio sasa hivi. Kama mimi hapa nimeanza muziki toka 2007, 2008 najaribu kujiinvest katika muziki, lakini sijataka unilipe kwamba yani nimeforce, kwa sababu unapolazimisha kama siku haijafika waise utapoteza muda. Na wasanii unaona wametoka sasa hivi huko chini underground wamesota sana, lakini Mungu muinua ambaye anahisi it's the right time kumuinua. Kwa hiyo in future I think na mimi naweza ikapata nafasi. Na naamini katika muziki uko vizuri sana, na ndio maana mimi binafsi nafikiri kizazi chako, kizazi changu, ndo kizazi kile cha kina Blue, cha kina nani. Mimi nataka kuzungumza jambo hapa, nataka nikupe challenge. Kuna EP imetoka inaitwa 4 ya Diamond Platinum, lakini kuna album ya Only One King ya Alikiba. Mule kuna ngoma ya Utu, alafu huku kuna ngoma Nawaza. Unaweza ukaipa ipi credit na kwa nini uipe hiyo? Kwangu mimi bila kupepesa macho mwanangu, sifatagi mkumbo, naamini katika kitu ninachokiamini. Utu ni bonge la ngoma yani. Unajua kuna nyimbo unaamka tu na rekodi imeisha. Lakini ule utuzi mpaka nahisi sio Alikiba labda. Maana ameandika hata mzee, kijana, baadhi watu wameanza kutumia kama dedication hizo nyimbo yani. Kwa sababu Utu ni bonge la jiwe, naipa Utu mwanangu. Kwa nini? Kwanza kabisa Utu yani mashairi toka inaanza mpaka inaisha. Nao ni ngoma ambayo imeteka hisia za watu wengi na imekubalika. Na unajua ngoma unaweza kuwa unaikataa, lakini kadri unavyoona mdo unaenda inavyotambaa inakufanya ikushawishi. Sasa mimi haijanishawishi toka naisikia siku ya kwanza, nilielewa. Kwa hiyo nahisi iko better than. Yeah. Kwa maana hiyo Mondi bado kwa Kiba. Mondi ni mkali kwa upande wake. Unajua kila mtu ni mkali kwa upande wake. Ndio maana watu huwa ni kama vidole, hatulingani. Wewe ni Jay Walaza, mimi ni Hamza Haya Boy. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweka vipaji kwa kila mtu kwa aina tofauti. Naweza nikasema Alikiba ni mkali kwa upande wake na Mondi pia ni mkali kwa upande wake. Kwa hiyo ni vigumu kuwafananisha kwa sababu sio mapacha kwamba watarizembo kila kitu. Alafu wamezaliwa sehemu tofauti, wamelelewa malezi tofauti, kwa lazima wawe different. Ina maana ni vigumu unavyowashindanisha tu kwamba watalingana. Mwenyezi Mungu mwenyewe hajalinganisha. Umeshanipa, ndio maana kila mtu kaweka kitu tofauti. Kwa hiyo kila mtu ni mbora kwa ubora wake. Nimepata kitu nilichokuwa nakitaka. Vipi platforms za radio, TV wanakupa support? Kwa radio za nyumbani napewa support kubwa, na inapotokea matamasha tunapewa shavu kwa ajili ya kupata experience na kuburudisha kabla ya wasanii wengine na nini. Lakini ni future, nadhani nitaanza kupigiwa simu kuitwa na mimi kuperform, sio kupewa shavu. Una ngoma linaitwa Haya Boy, tulizungumzie. Mimi nimepata bahati ya kuisikiliza hiyo ngoma Haya Boy. Umejisema mule ndani. Ni maisha yako yale uliyozungumza ama ni maisha ya wahaya wote maboy ambao wanatokea mkoani? Ile nimejizungumzia mimi japo nimewakilisha wana. Kwa sababu maisha mengi yanakuwa resembling, kwa sababu sote ni watoto wa Kashai. Maisha nipata, tunajua maisha tuliyokulia. Childhood. Yes, hey, that is my hometown. Kwa hiyo sit home. Kote wanaijua, wanaweza sielewe sehemu yote, lakini ukitaja Kashai unajua huyu ni wa Kashai. Kwa hiyo bwana, nimezungumzia maisha kwa ujumla ya vijana. Kama umesikiza vizuri ile ngoma, nimejaribu kutoa message kwamba nowadays hakuna true love kabisa. Acha kunyenyekea, unapambana, unatafuta pesa, au sio? Kwa hiyo maisha yamechange kwa sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa ni kutafuta pesa ili tuweze kufikia malengo, mzee baba. Kwa hiyo ile ngoma nimeelezea kwa ujumla maisha, na nimeencourage vijana ili waweze kuweza kufikia malengo wanayotarajia. Kwa hiyo ile ngoma na natarajia soon, sijaiachia kwenye platform, bado ninayo, hata YouTube haipo, lakini nitaka nitengeneze coverage hata ya video kidogo ya kuisindikiza ili iweze kwenda moja kwa moja. Yes. Yeah. Niko na swali langu pale, kwa nasemaje? No. Yes. Nikisikiliza ngoma zako, kuanzia ngoma ambayo nimeisikiliza mpaka sasa hivi, Kidhungu lazima kihusike, Kiingereza lazima kihusike. Kina maana gani Kiingereza kwenye nani wakati sisi Waswahili? Sasa hivi naweza kusema tumetoka kwenye Uswahili, bado tunauwakilisha Uswahili, lakini ili tuweze kufikia sehemu. Ndio maana nasema ukienda Zanzibari itakulazimu na wewe upige hata kanzu ili angalau uweze kuresemble na hao watu. Kwa hiyo na sisi ili tuweze kuwafikia wa mbele,
tunahitaji experience. Haya ndio yanayokuta wasanii wetu, ni wakubwa wakienda kule wanapiga block ni hata Kiingereza hawajui. Umesha nipa, si kwamba hawajui, ni kwa sababu ya kutokuwa na mazoea. Light wangeanza kufanya practice mapema inawasaidia hata mbele. Uwezi kukwepa mzee Mumbo. Yani utaanzia hapo unasema uswahili unatoboa, unaenda unaenda Ulaya, unaenda Marekani, unapewa interview, unatafuta mkalimani, inakuwa kwa hiyo kidogo hii nyimbo inakupa kuchanganya Kiingereza na Kiswahili, inakupa experience kwa sababu sote ni watoto wa Kayumba, lakini ni tunaungaunga ila mambo yanaenda na waya. Eh bana, Shomire sinajua tena. Eh bana, mimi nikupe good time ya ku, ya kuwapa shout out wanao wawili ambao wanakubali na kupa support katika muziki. Kwanza kabisa naweza nikawapa shout out vijana wangu wa ofisini, maana mimi ni QAM, quality assurance manager katika kampuni yangu, na wana ambao na vijana ambao ni quality team wananisupport sana, na ninapokuwa na project yote wao wananisaidia kusambaza na kufanya hivi. Kwa hiyo nawapa shout out lab team, kwamba shout out yangu ya kwanza inaenda kwao, wananisupport sana. Shout out ya pili ni wana wote ambao wanakubali kazi zangu, maana kuna wana wanakuepo kama wanafiki tu. Ngoma kali afa atakushare washei. Tuma linki anaweka emoji ya moto alafu pembeni hai bana. Kwa hiyo tunaishi katika dunia ya kinafiki. Kwa hiyo tunajaribu kuchambua mchicha ni upi na nini nyipi. Majani ni yapi? By the way, ngoma zako zinapatikana wapi? Mtu sasa hivi atakuwa kaona kapenda experience yako, kapenda interview yako na majibu the way ambavyo nimejibu, anataka sasa awe mwanafamilia. Hebu tumjulishe. Okay, kwenye mitandao ya kijamii Facebook unapatikana kwa jina la Hamza Dizo. Instagram unapatikana kwa Hamza Dizo _tz. YouTube unapatikana kwa Hamza Dizo. Kule ndio utakuta kila kitu nimeweka. Ina maana ngoma zangu, audio, vitu vyangu vyote utapata YouTube kupitia account ya Hamza Dizo. Yes. Safi sana. Kama una chochote labda cha kumaliza nini? Kwanza kabisa naweza nikatoa kama maoni yangu katika mziki wetu huu. Tuache kubaniana. Ukiona mtu ana uwezo wa kuimba vizuri, ana uwezo wa kuperform fresh, tunawapa shavu watu ambao hawana uwezo na tunawaacha wenye uwezo. Kuna madogo wanaimba sana, yani mpaka mwenyewe unasema da, huyu anafanya nini mtaani? Miaka inaenda. Matokeo yake watu wanaingia kwenye madawa, wanaingia kwenye vitu ambavyo sio vistahili, kwa sababu anaona mziki, mbona mimi au nilipi yani yes. Kwa hiyo naomba tu support vipaji. Kwa sababu vijana ndo ajira iliyobaki. Watu wanamaliza mavyuo wanarudi mtaani. Umeshanipata. Kwa kidogo sanaa imeonekana kwamba ni ajira kubwa kwa vijana wengi. Kwa hiyo tuwape shavu ili waweze kufikia malengo. Yes. Sana. Tuwape shavu ili waweze kufikia malengo. Safi sana. Na amezungumza vizuri bwana. Tuwape watu nafasi. Acheni mambo ya kubeba watu wasiokuwa na uwezo bwana. Na ndio maana sisi tukikutana na mtu ana talent yote, atusiti kupiga naye story chochote kile ambacho unakiokota kutoka kwenye majibu yake, nafikiri kinakuwa kinakusaidia kwa baadaye. Hii ni Jambo Tanzania Media. Tumepiga short story flani hivi lakini ya kinyamwezi sana, si unajua tena. Haya boys, sasa hapa tunaongeza ZZ, inaitwa S kule mwisho. Haya boys, yes. BK Shaitan yo Bukoba mpo tupo. Mimi naitwa Jay Waladha Mikandamiza, kisha una like, una subscribe, nyuma kamera Indo Stan kutokea. Sasa wewe utoki kashai, wewe unatoka Rwa Mishenye kule juu juu, lakini wewe ni pacha. Huyu ni pacha, ana shida kashai, analala Rwami. Safi sana, safi sana. Bwana, mimi na Hamza Dizo, we out yo.